Ndiyo, habari wa waungwana. Sasa, leo nataka niongelee kuhusu, siku hizi kuna watu wengi ambao wanafundisha hizi ya kwamba kuna njia za kupata pesa kupitia mtandao. Kama tunavyofahamu sasa hivi, vijana wengi sana wanatumia mitandao ya kijamii, lakini shughuli nyingi sasa hivi zimebadilika kutoka katika ile mifumo ya kizamani na kuhamia katika mtandao. Shughuli nyingi siku hizi zinafanyika kupitia mtandao. Iwe ni biashara, iwe ni huduma za kiserikali. Shughuli nyingi sasa hivi kwa 80% unaweza kuzipata kupitia mtandao. Sasa kuna wimbi kubwa siku hizi la watu ambao wanajiita ni ma-expert wa mitandao, ambao wanakuwa wanafundisha watu wengine namna ya kutengeneza pesa mtandaoni. Sasa sio kwamba ni uongo wanachokifundisha, lakini muda mwingine wanakuwa hawasemi ule ukweli kabisa kuhusiana na hali halisi ya kutengeneza pesa kupitia hiyo mitandao. Sasa mimi leo nitafanya random, lakini nitaongelea hiyo mitandao ambayo watu wanaweza wakaitumia kutengeneza pesa. Lakini pia mimi nitakuwa nazungumza experience yangu, kwa sababu pia mimi naitumia hiyo mitandao, most of it. Kwa hiyo mimi nitatoa experience yangu, lakini nitakuwa nikionyesha ule uhalisia sasa wa hizo pesa wanazozisema watu, kweli zinapatikana kirahisi hivyo, naona. Sasa tuanze moja kwa moja. Mtandao wa njia ya kwanza ambayo wengi wao wanaifundisha na wanasema unaweza ukatengeneza pesa nyingi mtandaoni ni freelancing, yani kuwa freelancer. Yani kuna watu ambao wana skills mbalimbali, yani wana ujuzi mbalimbali ambao wanaweza kuingia katika hizo platform mbalimbali ambazo watu wanajiorodhesha kule kwamba yeye ana ujuzi fulani, labda ana ujuzi wa kuandika ile typing, unaona, au labda yeye ana ujuzi wa kufanya digital marketing, au anajua kufanya sales, unaona, au labda yeye ni mtu wa graphics, yani skill yoyote. Ambapo sasa watu wao wanasema kwamba unaweza kujiorodhesha kwenye hiyo mitandao ambayo mingi inajulikana, na mimi nitaitaja kwamba sasa ukishajiorodhesha huko unaweza ukapata pesa. Ni kweli, mimi sijakataa, unaweza ukapata pesa, lakini sio kirahisi kama watu wengine ambavyo wanaelezea. Kwa mfano, kuna mtandao mmoja ambao watu wanaupenda sana, unaitwa Upwork. Sasa huu ni mtandao ambao wewe ukiwa na skill yoyote, ukiwa unaweza labda kufundisha, au unaweza labda unazungumza Kiswahili, unataka kuwafundisha watu wengine Kiswahili, unaenda kujiorodhesha pale, unaandika details zako, labda mimi niko Tanzania, najua Kiswahili kwa sababu mimi nimezaliwa naongea Kiswahili hivyo. Kwa hiyo unajilisti pale, unakuwa unasubiria watu ambao wanaweza kubook ile huduma yako, unaona. Lakini pia skill yoyote nyingine ambayo unaweza kwenda kujiorodhesha kwenye ule mtandao wa Upwork, ili uweze kuwa booked. Na ukiwa booked maana yake wewe unakuwa umeweka kiwango chako ambacho unataka kulipwa. Au kuna namna nyingine ambapo kunakuwa mle kuna watu ambao wanaweka zile taski ambazo wanataka wafanyiwe, wanaweka na budget ambao wanayo. Alafu wewe ambaye sasa ni kama applicant, unaenda pale unaomba ile task uifanye. Unakuta kabisa kuna kiwango ambacho kimewekwa pale, budget ya hiyo task, unaona. Sasa watu wengi watakwambia unaweza ukapata sijui mpaka shilingi ngapi kwa siku. Hapana, huo ni uongo. Unaweza, kwanza moja, kwa Mtanzania kupata taski kwenye Upwork inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu moja,
taski nyingi zinafanyika kwa lugha ya Kiingereza. Na kusema ukweli, si Watanzania kwenye Kiingereza sio wazuri. Yaani 80% ya Watanzania Kiingereza kimepita kushoto. Huo ni ukweli. Kwa sasa taski nyingi ambazo zinawekwa kule Upwork, hata kama zinakuwa zinahusu applicant wa kutoka Tanzania, mara nyingi ile conversation inakuwa inafanyika kwa lugha ya Kiingereza, na Watanzania kwenye Kiingereza wanachimba. Kwa hiyo huo ndo uhalisia wa kwanza. Sio kwamba huwezi kupata pesa, unaweza kupata pesa, lakini kuna vitu vingine ambavyo hawavisemi. Kwanza kweli uwe na skills hizo unazozisema, alafu pia uwe na capacity nzuri ya lugha, yani command ya Kiingereza iwe nzuri, kwa sababu wale unaoongea nao wengi wanatumia Kiingereza. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa nimesema sababu ya kwanza ambao watu wanaweza wasipate kiurahisi kule, ni sababu ya kwanza ni lugha. Alafu sababu ya pili ni wateja wengi wanaoweka zile taski zao Upwork ili wafanyiwe. Wengi huwa hawapendelei kuchukua experts kutoka Afrika, na hii si ni nature. Tunajua kwamba sisi Afrika tumewekwa mwisho kwenye kila kitu. Yaani ukisema bara la Afrika linawekwa mwisho. Kwa hiyo ni ngumu kumkuta labda mtu wa Marekani anaweka task yake Upwork, alafu anataka kumhire mtu ambaye yupo Tanzania. Ni ngumu sana, kwa sababu wao wana ile assumption kwamba Waafrika hawajui chochote, hamna ambacho wanaweza kutusaidia. Taski nyingi sasa mimi nikwambia ambazo unaweza ukazipata Upwork na ukapewa na ukazifanya, ni zile zinazohusiana na mambo ya Tanzania. Labda wanahitaji mtu wa kutafsiri labda kitu fulani cha Kiingereza kwa Kiswahili, au wanahitaji create content fulani kwa lugha ya Kiswahili, unaona? Au labda kuna task wanataka ukaifanye kwenye mkoa fulani ambao ni Tanzania hapa. Kwa hiyo lazima watatafuta mtu ambaye ni Mtanzania. Lakini hizi taski zingine ambazo zinahitaji utaalamu zaidi, ni ngumu sana kukuta eti wanakupa wewe Mtanzania. Kwa hiyo nimetolea mfano wa Upwork ambao wengi sana wanahitaji. Lakini zipo nyingi sana. Kwa mfano kuna Fiverr, hiyo wengine wanaita Five, wengine wanaita Fiverr. Lakini zipo nyingi. Kuna freelance.com, kuna people per hour, lakini kuna platform zingine za kufundisha labda Kiswahili. Kuna moja inaitwa Preply, kuna nyingine inaitwa Italki. Zipo nyingi sana ambazo ni za kuweza kufanyia hizo freelance works. Lakini sio rahisi kama watu ambavyo wanazisema. Unatakiwa kwanza uwe na Kiingereza kizuri, alafu pia wakati wa kujisajili kuna wengine wanataka labda utumie passport. Kwa hiyo kama kwa mfano kama hiyo Fiverr inataka passport. Kwa hiyo kama huna document ambayo ni passport, kufungua account kujisajili kule inakuwa ni ngumu. Tofauti na Upwork ambayo yenyewe haihitaji passport, ina vitambulisho vingi ambavyo unaweza ukavitumia pale kwenye kuverify hiyo profile yako. Kwa hiyo ni moja. Nilisema njia ya kwanza ambayo watu wanaizungumzia sana kwamba unaweza ukatumia kupata pesa mtandaoni ni hiyo freelancing. Yaani unakuwa na skills unaziuza kwa watu wengine wanazozihitaji mtandaoni. Unaona, kazi huru mtandaoni. Freelancing maana yake ni hivyo. Kazi huru mtandaoni. Una skill yako, unaiweka pale. Kama kuna platform kama hiyo Upwork, unasubiri watu wa kurecruit wafanyie task zao na wanakulipa. Inawezekana, lakini sio rahisi, na nimeshaeleza kwa nini sio rahisi kama watu wengine wanavyosema. Naenda kwenye njia ya pili, ambayo ni uandishi wa maudhui, ambao ni hiyo wengine wanasema content writing, kwamba una create content. Hapa naongelea content za kuandika, yani labda ebooks au labda unaandika zile posti za kwenye blogs na vitu kama hivyo. Sasa niwaambie pia blogging inawezekana. Na hakuna kitu ambacho kinashindikana. Blogging inawezekana vizuri kabisa.
Lakini uhalisia wake, kwanza nikuelezee blogging inafanyaje kazi. Blogging unatakiwa uwe na platform kama website fulani ambayo unakuwa una post mle zile content ambazo utataka watu wazisome. Sasa kuwa na blog, kwanza lazima uwe na domain ambayo inakuwa na majina ya hiyo website yako ambayo utainunua, utailipia, ambayo ni $25 kwa domain. Lakini pia inategemea na ni domain ya wapi. Kama co.tz nyingi ni $25. Lakini unaweza kutumia domain zingine za mataifa mengine ukitaka .com na nini, lakini haishauriwi kwa sababu kama wewe ni Mtanzania unatakiwa utumie .co.tz. Kwanza ndio utaratibu wa kisheria, lakini pia ina utambulisho wa moja kwa moja kwamba hii website inakuwa hosted wapi? Tanzania. Kwa sasa ili ufanye blogging unatakiwa uwe na hivyo vitu. Kwanza uwe na domain, lakini pia uwe na hosting. Hosting ni kwamba ile sehemu ambapo sasa zile content zako utakuwa ukiziposti. Domain ni ile jina au ile link ambayo inafanya watu waifikie website yako kupitia internet. Sasa shida ni moja, nisiseme shida kwanza, niseme namna hiyo ya kutengeneza hiyo website yako. Unaweza kutumia kitu kinaitwa Blogger. Blogger wenyewe ni platform ambayo inatoa hosting bure. Wewe unanunua tu domain, unaunganisha na ile blogger yako, unaweza kuanza kufanya blogging kwa kuandika content zozote unazoziweza. Unaona? Lakini kuna WordPress pia ni platform ambayo unaweza create blog. Zipo nyingi, kuna Wix, zipo nyingi sana. Nikisema nitaje zote sitazimaliza. Lakini moja ambayo ni ya free ambayo unaweza kaanza nayo ni blog, ambayo unahitaji kulipia. Wewe unalipia tu ile domain ambayo ni custom domain. Ile nikisema domain namaanisha kwa mfano ukisema tanzania.co.tz, ile pale ndio domain. Yaani ile jina lile ambalo nikilisearch Google au hiyo link nikipaste kwenye browser yoyote naweza nikafika kwenye hiyo blog yako. Sasa tuje kwenye upande wa kutengeneza pesa. Watu ambao wanasema kwamba eti unapata mamilioni. In fact inawezekana kwa baadhi ya watu, lakini kuna ugumu wake ambao sio rahisi kama hivyo watu wanavyosema. Issue ya kwanza kabisa ambao unatakiwa ujue. Kwanza ili uweze kupata pesa kwenye hizo blogs, unatakiwa kuna njia kama 3-4. Njia kubwa kabisa ni njia ya kupitia Google AdSense. Ile Google AdSense unafungua account, unaiunganisha na ile blog yako, alafu wenyewe Google wanakuwa wanakuwekea matangazo kwenye ile blog yako. Yale matangazo ya makampuni, kadri watu wanavyokuwa wana click na kujisajili mle, basi wewe kuna percent utakuwa unawekewa kwenye ile account yako ya AdSense. Ambapo unaweza kukuta ukipata clicks labda 1000, yani watu wameclick matangazo yako watu 1000, unaweza kukuta unapata dola moja tu, ambayo ni kama 2300, 2500. Unaona? Kwa hiyo unatakiwa uwe na traffic, yani uwe na idadi kubwa sana ya watu ambao wanakufuatilia kwenye kama ni blog au ni website, ambao wanaifuatilia hiyo blog yako, na sio tu kuifuatilia, yale matangazo yawe yana-engage na vile vitu ambavyo wao wanavitaka ili waweze kuclick, na wakiclick sasa ndo ile Google kule ndio wanakupa wewe percent kutokana na ile tangazo. Na mtu atajiuliza sasa kwa nini Google wanakulipa? Google wanaendesha kampuni ya matangazo ya mtandao ambayo ndio inaitwa Google AdSense. Hiyo ni kampuni ambayo wafanyabiashara wanaweza wakalipia, wakaweka matangazo yao kule. Alafu Google inafanya kazi ya kusambaza yale matangazo kwenye platform zao mbalimbali, ikiwemo hizo blogs, ikiwemo YouTube. Yale matangazo yote ambayo unayaona, yale huwa yanawekwa na Google AdSense, yanakuwa pushed na Google AdSense. Sasa
Google wakishalipwa na hao wafanyabiashara, wao pia wanawatumia watu wanaoitwa publishers. Publishers ndio hao wanaomiliki blog, wanaomiliki YouTube channel na nini. Zile content wanazoziweka, Google wanachokifanya, wanaweka yale matangazo kwenye zile content kupitia teknolojia. Sasa matangazo yanakuwa yanaenda kuonekana kule kwenye zile blogs. Sasa yanapokuwa yanaonekana, ndipo sasa ambapo mtu anaweza yule publisher anapewa sasa zile amount $1, $2, na ikifika kwa mwezi, kama kwa mwezi umeweza kufikisha labda $100, ndo wao wanakudepositia kwenye akaunti yako kokote ulipo, uwe upo Tanzania, uwe upo Marekani, uwe kutokana na location ya akaunti yako ilipofunguliwa. Kwa hiyo sio rahisi, kwa sababu clicks 1000 kuzipata sio mchezo, yani sio kitu kidogo. Unaweza ukatumia hata miaka 5 kutengeneza content kwa ajili ya kuja kuwa unapata hizo click 1000 kwa siku. Ni clicks nyingi sana hizo, ambazo ni ngumu sana kuzifikia. Kuna watu ambao wana visitors wa blogs labda 1000, 2000 kwa siku, unakuta anapata click 50. Kwenye wale watu 2000 au 1000 anapata clicks 50, kwa sababu sio kila anaye visit ile blog ataweza kuenda kukliki tangazo, kwa sababu kuna mtu mwingine lile tangazo limeletwa kwake linakuwa hana interest nalo, kwa hiyo atalipita tu. Japokuwa kuna kitu kinaitwa impression. Impression pia kuna amount ambayo mtu analipa kutokana na impression. Impression yenyewe ni engagement tu, ile kwamba mtu amepita, ameliona, lakini haja click wala hajafanya chochote. Unaona? Lakini ili lile tangazo mtu alipwe zaidi, anatakiwa kwanza alione, alafu yani akiliona ni impression. Akiclick maana yake ni ameengage. Engagement ina maana sasa ameingia kule, labda kama kuna bidhaa amenunua au amejiregister sehemu fulani, ndo sasa publisher analipwa amount kubwa zaidi. Ila kila hicho kisegment kina pesa yake. Unaweza kukuta engagement, yani ile impression, napewa labda zile 0.02 kwa dola, kwa sababu wao wanalipa kwa dola. Unaona? Kwa hiyo ya pili ni hiyo ambayo nimekwambia ni content writing kwenye blog au kwenye website na vitu kama hivyo. Na wanaolipa ni hao platforms zinazolipa kwa kupublish content ni Google AdSense, lakini kuna nyingine inaitwa Adstera, lakini kubwa zaidi ni Google AdSense, kwa sababu inalipa pesa nyingi na ni kampuni kongwe na ni kampuni kubwa duniani, inajulikana zaidi. Unaona? Lakini kuna content zingine ambazo ni content labda za YouTube. Kama umewahi kusikia watu wanatengeneza content wanaweka YouTube na wanalipwa. Ile formula niliyokuambia kwenye content za kwenye blog pia ina apply kwenye content za kwenye YouTube. Kwenye YouTube pia unakuta mtu ana content, labda ana video labda dakika 20. Ile video ukiplay mle katikati unaweza kuona matangazo mbalimbali. Sasa yale matangazo ndio ambayo yanampa yule mwenye ile YouTube channel analipwa kupitia yale matangazo yanayoonekana. Lakini na yenyewe ni vile vile kama tu kwenye blog. Unaweza kukuta views 1000. Yaani watu 1000 wakiingia mle kwenye ile channel, wakiingia kwenye ile video, wakaiangalia, labda wakakutana na matangazo mle ndani. Watu 1000 unaweza kukuta views 1000. Unaweza kukuta unapewa labda $1 au chini ya $1. Hasa ukiwa huku Tanzania, kwa sababu huku kuna kitu kinaitwa pay per click, yani malipo ambayo unalipwa mtu akiclick tangazo lako, ambao wametuwekea sisi huku Tanzania asilimia ndogo sana, kutokana na advertisers wengi, yani wale kampuni zinazorusha matangazo hazina interest sana na customers wa Afrika, kwa sababu
wanavyoassume ni kwamba hakuna customers Afrika, ni wachache sana customers huko. Kwa hiyo YouTubers wengi wanaopata hela nyingi ni wale ambao wapo kwenye nchi kama Marekani, kama Canada, kama nchi za Ulaya huko na Australia na wapi. Lakini kwa Afrika ile amount mtu anayolipwa kutokana na video yake labda imewekwa matangazo ni amount ndogo sana, tofauti na watu wengine. Sasa huo ni uhalisia, lakini watu wengine watakwambia hamna, utatengeneza hela nyingi na nini. Inawezekana. Kwa mfano ukiwa unatengeneza labda content ambazo zinapata labda video moja inapata labda views milioni 100 kwa mfano. Hapo utatengeneza pesa nzuri. Unaweza kukuta kwenye zile views milioni 100 unaweza kutengeneza hata milioni 10, milioni 15 kutokana na sababu nyingi sana. Lakini kwa mtu ambaye anapata labda views 1000, 2000 unapata hela ndogo sana. Unaweza kukuta chini ya $1 au hiyo $1, $2, ambao kiukweli ni hela ya kawaida sana. Hata ukichanganya labda kwa mwezi unakuta hujafika hata hizo $100, ambao $100 ni kama 240,000. Unaona? Huo sasa uhalisia. Mimi narudia kuambia hizi njia na uhalisia wake, kwa sababu pia mimi mwenyewe nimezifanya. Lakini pia kuna watu wanaofanya hizi graphic designs na mambo ya video editing na vitu kama hivyo. Sasa hapa tunarudi kule kwamba hii ni skill ya graphic designing na hizo video editing. Sasa hizi skills huwezi kwenda kuziuza tu kwa kutembea mtaani. Kwa hiyo kuna majukwaa au platform ambazo zinawezesha watu kuuza hizi skills. Ambapo platform ya kwanza ndio tulisema ni Upwork, nyingine tukasema ni Fiverr, nyingine tukasema People Per Hour. Lakini kuna zingine ambazo hizi ndizo kutajia, unaweza ukaweka skill yoyote. Lakini kuna zile maalum moja ambazo zinakuwa zina skill moja. Mfano kama Preply. Preply ni kwa ajili ya watu wanahitaji kujifunza lugha yoyote ya Kiswahili, Kiingereza. Unaenda kule, unajisajili, unatafuta mtu wa kukufundisha, au kama wewe mwenyewe ni expert wa lugha fulani, unajisajili ili na wewe upate mtu wa uweze kufundishwa au kumfundisha mtu. Kama wewe ni expert unaweza kumfundisha mtu. Kwa hiyo tunarudi kule kama wewe ni graphic designer pia utajisajili kwenye Upwork. Utaangalia kama mention skills zako pale. Lakini pia itategemea sasa, je, kuna clients wanaotaka mtu wa graphic design ambaye yuko Afrika. Unaona? Na kwa sisi wa Tanzania ni ngumu sana Mtanzania kutafuta mtu mwenye skills fulani kupitia Upwork. Sisi mara nyingi tumezoea kama unatafuta expert fulani, unaenda kwenye Instagram, una search labda mtu wa graphic, mtu wa nini, sio kwenye Upwork, wala sio kwenye Fiverr, wala sio kwenye People Per Hour, wala hizo zingine. Kwa hiyo bado tunarudi pale kwamba inawezekana, lakini kuna ugumu na uhalisia wake ni huu. Lakini kwenye graphic designs unatakiwa wewe uwe ni expert mzuri sana kuliko wengine. Unaona? Na huo unajua kutumia tools kama Canva. Canva ni tool moja nzuri sana ya graphics ambayo inaweza kufanya ukadesign chochote, tangazo, iwe ni hizi banners au ni leaderboards au video. Unaona? Ukadesign mle matangazo ambayo mara nyingi yanatumika katika biashara. Lakini graphic designs ina vitu vingi sana. Kuna kudesign matangazo, kuna kutengeneza hizo kutengeneza labda nini, logo, au kutengeneza thumbnails za YouTube au video za matukio mbalimbali. Unaona? Vitu kama hivyo ambayo ni ngumu hiyo skill ni ngumu sana kuimonetize kwenye Upwork, kwa sababu ni ngumu sana kwa Mtanzania kuhire expert wa graphics kupitia Upwork. Na ni ngumu sana mtu ambaye ni yuko Marekani, ambapo kule ndo kuna maexpert wazuri wa graphics,
akahaya Mtanzania kama expert wa graphics. Hiyo nimekwambia ni kitu cha tatu, skill ya tatu ambao watu wengi wanadanganya watu wengine kwamba inaweza kutengenezea pesa nyingi, lakini inaweza, lakini mimi nakuelezea sasa ule uhalisia wake. Sio ukatisha tamaa, nakwambia uhalisia, kitu ambacho utakumbana nacho kwenye soko. Sawa, lakini kuna watu wanafanya social media management, wale ambao ni expert wa kutengeneza digital content, matangazo, nini, vitu kama hivyo. Hiyo ni skill ambazo inaweza ikakupa pesa kama wewe ni mzuri kwenye kufanya hivyo. Lakini pia digital management, kama wewe ni mzuri wa social media, kuna makampuni ambayo huwa yanakodi watu ambao ni expert kwa ajili ya kuendesha social media zao. Na kuna kampuni ambazo zenyewe hazina muda wa kudili na mambo ya mtandaoni. Kwa hiyo haya mtu ambaye ni expert kwa ajili ya kufanya hizo mambo za mtandaoni, kutengeneza content, kufanya engagement na wateja, kujiengage na watu. Unajua business inataka engagement. Watu wajue unafanya nini, kampuni iko wapi, huduma zinazotolewa pale, namna ya kuwapata na vitu kama hivi. Hiyo social media management pia kibongo bongo ni ngumu sana. Huku mastaa wengi, hata kampuni zinakuwa zina watu wao mle ndani ambao wanajua kupost na kufanya nini. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa Tanzania mtu akaja akakuhaya wewe kuwa eti social media manager. Yaani ni kitu kigumu sana kwa Tanzania. Hatujafikia level hiyo. Labda hizo nchi za wenzetu huko Marekani, wapi, wenyewe wamefikia huko. Lakini pia kuna kuuza maarifa, hizi online courses au ebooks. Unaweza ukazitengeneza kama we ni mtaalamu labda wa sheria. Unaweza ukawa unaandaa content zako za sheria, alafu unaziuza katika majukwaa ambayo yanaweza kukufanya upate pesa. Ambayo kuna majukwaa mengi. Kuna Gumroad. Ukiandika gumroad.com kwenye Google utapata. Ukiandika seller.co, ukiandika payhip, unaweza kuziweka hizo skills kwenye Skillshare au Teachable. Kuna platform nyingi sana. Kwa kama una maarifa fulani unayaweka kule, lakini bado nakwambia it's not easy kwa Mtanzania wa kawaida ambaye anaweka skills kwenye hizo platform. Na hizo platform nyingi ni za wazungu. Kwa hiyo wewe ukiweka content zako kule au skills zako kule, wanaozihitaji ni wachache, kwa sababu tayari wazungu wanatuchukulia sisi sio expert, yani wanatuchukulia sisi ni barbaric, yani kwamba yani hatuna utaalamu au professionalism. Kwa hiyo bado itakuwa ni kwenye kupambana tu, lakini sio kwamba uta make real money eti kupitia hizo ni ngumu sana. Lakini kuna njia nyingine ambao watu wanaisema ambao ni affiliate marketing. Ambao affiliate marketing ni kuuza hizo bidhaa za watu wengine. Tuseme wewe ni labda ni mtu famous, si ndio? Labda una fan base kubwa kwenye hizi social media, labda una watu 200,000, 300,000, milioni, 500,000, milioni 10. Kuna zile kampuni ambazo zinatafuta watu ambao wana influence kwenye jamii. Ambapo sasa wanaandaa matangazo, wanawapa wale watu wayafanye, kwa sababu wao wakiposti kwenye mitandao yao, engagement ile inakuwa kubwa na kampuni inaweza kuuza product au hiyo service yake kwa urahisi zaidi. Sasa inawezekana, sawa? Hii hapa inawezekana labda kwa kupitia social media, kwa sababu watu siku hizi wana Instagram na nini. Mtu anaweza akamlipa mtu ambaye ana engagement kubwa, alafu akawa anaposti zile product za kampuni au service kwenye nandi yake, kwenye account yake. Lakini sasa naturally affiliate marketing maana yake ni kwamba unapewa commission kutokana na bidhaa unayouza. Kwa mfano, kuna kampuni kama Amazon, unaona,
Amazon ni kampuni ambayo inauza bidhaa mtandaoni, bidhaa nyingi sana worldwide. Unaweza pia ukawa hapa Tanzania na ukanunua bidhaa kutoka kwenye hiyo kampuni. Hiyo bidhaa inatumwa moja kwa moja kwenye post box yako mpaka nyumbani. Sasa affiliate marketing hapo inafanyaje kazi hiyo affiliate marketing? Ni kwamba kule unaweza kwenda kucreate account kwenye Amazon, ukatengeneza account yako, alafu ukajiunga na hiyo affiliate program. Mwenye Amazon wana kitu wanaita affiliate program. Ukijiunga kule unakuwa unapewa link. Ile link inakuwa imekuwa connected na account yako, ambapo sasa wewe ile link utaweza kuisambaza sehemu zingine na kutangaza kwamba kuna bidhaa hii inauzwa kwa bei fulani na bei fulani. Kwa hiyo ikitokea mtu ameingia kwenye Amazon kupitia ile link yako wewe, basi na akaenda akanunua, wewe ambaye ile link ni ya kwako na upo kwenye affiliate program, kuna commission ambayo unapewa. Sasa hiyo ni namna affiliate marketing inavyofanya kazi. Lakini je, jiulize ni Mtanzania gani ambaye anafanya shopping online? Unaona? Kuna Mtanzania ambaye ananunua vitu Amazon? Na Watanzania wangapi ambao wanaamini haya majukwaa ya kununua bidhaa mtandaoni? Unaona? Ni ngumu yani Mtanzania eti from nowhere atoke akanunue afanye a place order labda ya simu au ya product yoyote Amazon. Ni wachache sana. Kwa sasa wewe hebu fikiria, kama wewe unafanya hiyo kazi ya kupromote bidhaa ambazo ziko Amazon, hiyo commission utakuja kuipata lini kwa nature ya watu wa Tanzania ambao hawafanyi online purchasing, yani hawanunui bidhaa kupitia mtandao? Utawezaje? Kwa hiyo inakuwa ni njia ambayo watu wanaiongea tu, lakini ni kama kiini macho. Ukija ukifanya research, ukaangalia uhalisia wa nchi yako, uhalisia wa watu na je, watu wako interested na kufanya online purchasing, utakuta purchasing ni ndogo sana. Anafanya purchasing Dar es Salaam kwa siku. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana watu wao wanazijua hizo njia, ili wajue uhalisia wa mambo ambayo wanataka kuyafanya au mambo ambayo wanajifunza. Lakini kuna hizo platform nimekutajia, kuna Amazon, kuna Jumia, kuna Clickbank, kuna Canva, kuna Hostinga na kadhalika. Hizi ni platform ambazo mtu anaweza akalipwa commission kwa kutangaza bidhaa au kwa kutangaza service au product fulani kupitia link. Unaona? Ambao sio kitu rahisi kwa Tanzania. Lakini nyingine watu wengi wanaizungumzia ni content za YouTube channel. Sawa? Kutengeneza video za elimu, burudani au lifestyle. Unaona? Kupitia YouTube. Hii inawezekana na nilishaigusia kule mwanzo kwenye content. Kuna watu ambao kwa Tanzania, nikitoa mfano labda Millard Ayo, labda na hizi TV zingine au Jamii Forums, labda na TV zingine, ITV na EATV, Azam, hizi media kubwa. Ukija ukiangalia mapato yake kwenye YouTube, wanakuwa na mapato makubwa kutokana na wenyewe wana engagement kubwa, wana viewers wengi, wana subscribers wengi ambao wanaweza kuview zile content zao, na zile content zinakuwa zimewekwa matangazo. Kwa hiyo yale matangazo yanawapatia pesa moja kwa moja kwenye account zao kwenye kampuni hizo. Sasa hiyo nimekuambia inawezekana pia, lakini sasa hii mimi naweza nikairecommend. Kwa Tanzania mimi nairecommend YouTube kwa sababu ni kitu kinawezekana na haina masharti mengi. YouTube yenyewe unaenda tu, kama una Gmail, unaenda kwenye YouTube, unafungua account yako, unaipa jina, alafu
vigezo sasa, ili uweze kuanza kufanya uweze kuanza kupokea yale malipo, unatakiwa uwe na subscribers ambao hawapungui 1000. Lakini pia unatakiwa uwe na watch hours, yani masaa ambao watu wametazama zile video zako, masaa angalau 4000 kwa mwaka. Watch hours 4000 kwa mwaka. Au uwe na zile shorts view, yani kuna zile kwenye YouTube kuna video za kawaida alafu kuna zile shorts. Au uwe na view nyingi zaidi za shorts, na nadhani ni kama 10,000 kama sikosei. Kwa kubwa ni hiyo. Subscribers 1000 na watch hours 4000, unaruhusiwa kuapply AdSense, kuweka matangazo kwenye video zako. Kwa hiyo utaanza kulipwa pesa kila mwezi kama unazidi $100, kwa sababu AdSense, ile program ya AdSense inavyofanya, wenyewe wanalipa kila publisher ambaye anafikisha angalau $100 kwa mwezi. Ukishafikisha $100 lazima ulipwe. Kwa hiyo kuanzia 100, ukifikisha 10,000, laki, yani kwenda juu, unalipwa kwa kila mwezi. Kwa hiyo kama una uhakika wa kufikisha $100 kwenye YouTube channel yako, kwa hiyo kila mwezi utakuwa unapokea malipo, ambao pia mimi huwa napokea. Kwa hiyo ni kitu nakijua, unaona. Na mimi nairecommend hiyo. Nairecommend YouTube zaidi kuliko hizo zingine ambazo wanazisema hizo Upwork na nini. Hizo ni very complicated. Kwa hiyo kiufupi unahitaji kama mwaka mmoja kutengeneza content, kufikia watch hours 1000, kufikia subscribers 1000 na kufikia watch hours 4000. Kama mwaka mmoja wa kutengeneza content. Na content zako zinatakiwa ziwe ndefu, angalau dakika 10 na kwenda juu. Sababu content ikiwa chini ya dakika 10, watch hours zako zinashuka sana. Ila kama una video na dakika 30 au ina dakika 40, mtu mmoja tu akiangalia au watu wawili tayari wameshakupa watch hour hapo karibia 1.5. Lakini njia nyingine ambayo watu wengi huwa wanaisema, au watu hivi ni waite nani? Maana watu nimekosa hata jina la kuwaita. Ni motivation speakers au ni expert wa mchongo. Sawa, njia nyingine ambayo huwa wanaisema ni dropshipping au online store. Online store ni maduka ya mtandaoni. Umewahi kusikia kitu kinaitwa AliExpress, au umewahi kusikia kitu kinaitwa Alibaba, au umewahi kusikia Amazon, au umewahi kusikia Jumia, au umewahi kusikia Kikuu. Sasa hizo ndo online shop ambazo ndo hizo tunaita maduka ya mtandaoni. Yaani ni sehemu unaweza kuingia ukakutana na dashboard ukakutana na bidhaa ambazo zimeandikwa na bei na maelezo na namna unavyoweza kulipia, na ukaingiza address yako pale, ile bidhaa inatumwa kwako baada ya wao kuwa wameprocess yale malipo. Hiyo ni online store. Sasa jiulize, online store kwa Tanzania ziko ngapi? Kuna moja inaitwaga Kariakoo nini, sijui kama sikosei, shopping mall kama sikosei, niliwahi kuiona. Lakini nimewahi kuiona kwa Tanzania kulikoga na Jumia, sijui kama bado ipo. Lakini kuna zingine ambazo sio online shop ila zimekaa kama online shop, kama labda Kupatana hivi au Jiji, ambazo zenyewe lakini sio online shop kwa sababu zenyewe ni watu wanalisti bidhaa zao. Ni online shop lakini inakuwa haimilikiwi na yule, inamilikiwa na yule anayeiendesha, lakini zile bidhaa zinakuwa ni za third party, za mtu yoyote. Yaani mfano wewe una radio unataka kuuza hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo unaiupload kule Kupatana au Jiji. Mtu mwingine anaenda anainunua. Kwa hiyo yani ile product inayouzwa pale haimilikiwi na yule mwenye Kupatana au mwenye Jiji. Lakini ukizungumzia AliExpress au Amazon au Alibaba, wao wanauza product zao, lakini pia wana third parties ambao wanaruhusiwa kuuza product zao kupitia hizo platforms za Amazon au
au AliExpress au Alibaba na kadhalika. Sasa we jiulize, kwa Tanzania utaweza kuanzisha online shop gani ambayo Watanzania wataweza kununua online? Turudi pale pale tu kwamba Watanzania ni wazito sana kununua vitu online. Kwa hiyo kimaneno inaonekana ni business idea, lakini kwenye uhalisia itakuwa ngumu sana Mtanzania atoe 20,000 anunue product ambayo hajaiona, hajafika dukani, hajakujua wewe kwa sura. Ni kitu kigumu sana, japokuwa ndio hivyo watu wanaongea kwa ajili ya kutafuta views za YouTube na wenyewe wapate visenti, lakini uhalisia wake ni mgumu sana. Kwenye online store tuliongelea pia dropshipping. Dropshipping ni nini? Dropshipping kama umewahi kusikia, dropshipping wewe unatengeneza online store, lakini wewe unakuwa humiliki bidhaa yoyote. Alafu wewe unatafuta bidhaa kupitia makampuni makubwa ambayo yanauza bidhaa mtandaoni kama Amazon, AliExpress na watu wengine. Kwa hiyo unachoenda kukifanya ni kwenda kukopi zile bidhaa ambazo zipo kule. Unazikopi, unazihamishia kwenye online store yako wewe. Unaiseti vizuri kabisa, inaweza kufanya kutransact, inaweza kuprocess payment kwenye hizi cards na nini. Alafu ukisha copy zile bidhaa kule ukazihamishia kwako, ina maana utazipandisha bei kidogo. Kama zile bidhaa kule zinauzwa labda $10, unaweza weka $15. Ile $5 ni ya kwako wewe. Sasa how do these people do? Ukishakuwa umenanili sasa umehamishia zile bidhaa kwako, means utakuwa unaweza mtu akinunua bidhaa kwako wewe una order zile product, yani mtu akinunua bidhaa kwako wewe unaweza kuorder manually kwa yule muuzaji, ukaingiza address za huyu aliyenunua, ili yule muuzaji kama ni AliExpress moja kwa moja watatuma kwa huyu mnunuzi. Sasa Tanzania hicho kitu ni kigumu sana kwa sababu moja. Mtanzania anataka akinunua bidhaa aondoke nayo, hataki asubiri muda mrefu. Sasa hebu fikiria bidhaa nyingi za AliExpress, mimi pia huwa na order bidhaa nyingi AliExpress. Ili zifike Tanzania zinaweza kuchukua mpaka wiki 3, zingine mpaka mwezi mmoja, inategemea na wewe unatumia shipping method gani. Kwa mfano kama unatumia AliExpress standard shipping, speed-up, inakuja kwa wiki labda 3 hivi, wiki 3. Minimum wiki 3. Lakini kama unatumia zile free shipping, mfano kuna moja inaitwa Kenya au kitu kama hicho, zinatumia muda mrefu sana, mwezi na wiki 2. Kwa hiyo Mtanzania hawezi kusubiri huo muda wote product yake ifike. Yaani utakuwa kila siku atakuwa akikupigia simu. Kwa hiyo ni biashara ngumu, itakusumbua kichwa, ambayo pia haifunction kwa Tanzania. Hakuna dropshipping mimi nimewahi kuiona ya Tanzania ambayo imefunction na imefanya kazi vizuri, kutokana na nature ya watu na sababu zingine. Uaminifu pia ni mdogo Tanzania. Online business unaweza ukapigwa, yani kiurahisi kabisa, ukikosea tu umepigwa. Lakini kuna watu wengine wanasema kuna zile kazi za kufanya survey, digital survey. Kuna makampuni ambayo huwa yana conduct global research, yani dunia nzima. Kwa hiyo wana list survey kule, labda kampuni inataka kuchunguza labda malaria imeleta athari gani kwenye kila kaya, kwenye kila household. Kwa hiyo unakuta kuna survey zinawekwa kule. Sasa wewe unaweza kuingia kwenye zile platforms zinazo offer hizo survey, ukaenda kule ukafanya survey yako, ukajaza ile survey yako kutokana na skills zako. Wao sasa wanakulipa wewe kutokana na ulivyokamilisha ile survey. Wanavyoona taarifa zako zina umuhimu gani kwao. Kwa hapa Tanzania kuna survey moja ambayo hata mimi huwa napokea message zao, inaitwa Geopoll. Kama umewahi kutumia message ya Geopoll, sasa huo ni mfano wa survey ambao ninakupa.
kwamba utatumiwa message ile, utakwambiwa ingia hapa, jibu 1 2 3, maswali 1 2 3, utapewa labda shilingi 500 au 1000. Kama ushakutana na kitu kama hicho, hiyo ndio survey. Sasa kwa wenzetu ambao ni nchi zimeendelea, kuna platform nyingi sana za survey nitakutajia hapa. Kwa mfano kuna Swagbucks, alafu kuna Timebucks, alafu kuna TGM Panel, alafu zipo nyingi. Kuna zile za user testing, kwamba kuna watu wanaanzisha kampuni wanataka kutesti labda service fulani, wanaomba watu ambao wapo kwenye location mbalimbali duniani kutesti hizo services zao. Kuna moja inaitwa user testing, kuna nyingine inaitwa try my UI. Hizi ni za kitehama zaidi. Kwa hiyo wana request watu wote duniani, mtu yoyote aje ajisajili kule kwenye platform yao, atesti bidhaa fulani kama ina function. Kwa hiyo ukishakamilisha ile testing, wao wanaweza kuwa wana set budget, au wanaweza kulipa kutokana na quality ya ile survey ulioifanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo vitu ambavyo wengi wanavisema, lakini kuna watu wengine ambao wanasema kuwekeza mtandaoni, kwa mfano kwenye hizi crypto na hizi forex. Mimi nina experience mbaya na hizo crypto na hizo. Kwanza mimi binafsi huwa siziamini, lakini wengi wanasema inahitaji expert na nini na mimi sijai kuziamini, na watu wa karibu ambao wana trade na hizo, lakini sijai kuona kama kuna kitu chochote cha maana ambacho wanakipata. Japokuwa inawezekana kwenye nchi zingine ambao watu wana ma-expert wazuri, wana knowledge nzuri na hizi digital currency, wanaweza wakapiga. Lakini pia kununua hisa kupitia mtandao, sababu hapa tunaongelea njia za kimtandao ambazo watu wanazisema kwamba zinaleta income, ambazo mimi nazidadavua zinafanyaje kazi, lakini pia nakupa uhalisia, ile actual experience, sababu na mimi pia ni mtu wa hizo digital sana. Sasa kununua hisa inawezekana siku hizi. Kwa mfano Tanzania tuna soko la hisa DSE, Dar es Salaam Stock Exchange, ambayo ni market ya kutangaza hisa, kutangaza bonds. Hisa na bonds ni vitu viwili tofauti, japokuwa zinafanya kazi vile vile. Hizi huku ni hisa, ila bonds ni hati fungani. Kwa hiyo unaweza kununua hisa pia kupitia, kuna application ya Dar es Salaam Stock Exchange siku hizi unaweza kuinstall na ukaanza kununua zile hisa taratibu. Japokuwa sasa inahitaji patience, inahitaji pia uwe na income, kwa sababu uhalisia huwezi kufanya investment kama una income. Kama hauna hata pesa ya kuweza kufanya wewe survive, uwe na normal life, yani uweze kuafford vile vitu vya kawaida, una invest wapi? Tukirudi kwenye ule uhalisia, wewe hata pesa ya kuspendi tu wewe vitu vyako vya kawaida inakupiga chenga. Sasa utawezaje kuja kuinvesti kwenye hisa? Sababu hisa, na namna ya faida ya hisa ni kwamba kila mwaka unapewa gawio. Kuna kitu huwa kinaitwa dividend kwenye makampuni yote, lakini pia inategemea kampuni limetengeneza faida au limetengeneza hasara. Kwa hiyo sio kila mwaka dividend huwa inatolewa, itategemea kama mmepata faida kwenye kampuni. Na anayepewa faida ile unapewa faida kulingana na idadi ya hisa zako. Kwa hiyo kampuni inaweza kuwa limetengeneza billions of money, lakini wewe una hisa za milioni 1, kwa hiyo utapewa faida yako ile kadri ya ule wingi wa hisa zako. Kwa hiyo the more the stocks, the much the profit. Yani ukiwa na hisa nyingi zaidi, ndivyo unavyopata faida kubwa zaidi. Lakini the same ina apply, ukipata hasara kubwa zaidi, pia hisa zako zinashuka zaidi, au zinaweza zikaathiriwa zaidi, usipate faida kabisa. Kwa sababu hiyo ni business. Lakini unaweza kufocus na makampuni ambayo tayari yamefanikiwa kwenye kununua hisa ambazo unajua hizi hazitashuka thamani, zitaendelea kuwa ziko juu.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo kwa leo nimeona ni yaseme. Nadhani nimegusa mambo mengi sana hapo. Mambo mengi sana hapo. Labda ni recommend sasa mimi kwa experience yangu. Ukitaka kutengeneza digital money, ukitaka kutengeneza pesa kwa bongo hapa kupitia hizi online platforms. Moja, na recommend uwe na products zako ambazo unaziuza wewe mwenyewe kupitia hizi social media. Kama una pesa unaweza kuwa unaagiza product zako online kupitia AliExpress. Ni rahisi, ambao mimi naweza nikakusaidia namna ya kuorder. Zile products zinakuwa zinaletwa hapa, wewe unaziuza kupitia mtandao. Kwa hiyo ujifunze kufanya marketing, kutengeneza content, kutengeneza adverts na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukishaweza hiyo, utakuwa unaweza kutengeneza pesa kupitia sio mtandao. Mtandao unakuwa ni kama njia ya wewe kufikia wateja. Kwa hiyo nakupa recommendation ya kwanza. Njia ya kwanza ya kutengeneza pesa mtandao ni kwa kuuza product au kwa kuuza service. Sasa kwenye upande wa service, kwa mfano wewe ni expert wa kitu fulani, labda wewe ni engineer, au wewe ni labda mwanasheria, au wewe labda ni daktari. Ile profession yoyote unaweza ukaanza kutengeneza content za hiyo profession yako, ukawa unaziweka kwenye social media, labda kwenye Instagram, kwenye YouTube, kwenye mitandao ambayo ina engagement kubwa, watu wanaitumia sana. Kwa hiyo kule utakuwa na fan base ambao wale watu baadaye watageuka wateja. Wakiwa wanahitaji kitu chochote watakukumbuka wewe, kuna mtu fulani anafanyaga kitu fulani. Kwa hiyo watakupigia wewe simu na utaweza kufanya kazi na utapata pesa. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni ambayo mimi naiona ni halisia, naongelea uhalisia, acha hizi bla bla. Njia ya pili ni YouTube. YouTube kuna pesa ambazo zinaonekana kabisa waziwazi. Ukitengeneza content zako nzuri, ndefu, zenye uhalisia, zenye maudhui ambayo ni yana experience ndani, watu wakaengage na wewe, unapata views nyingi, unapata pia pesa nyingi. Kwa hiyo pia YouTube nilishaieleza huko kila kitu. Lakini kitu cha tatu labda kidogo blog ina some money, lakini pia iwe content zako unatengeneza kwa lugha ya Kiingereza, kwa sababu AdSense hairuhusu monetization kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo AdSense ina lugha ambazo ziko supported, Kiingereza na zile lugha kubwa za kidunia. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo vitu vitatu ndio ambavyo mimi navirecommend. Uza product zako, uwe na channel ya YouTube kubwa ambayo imekuwa connected na AdSense, au uwe na blog ambayo iko connected na AdSense. Sasa wewe hapo nifanyie one favor. Hapo chini tuweka kama ni comment, weka chochote hapo. Pia nakuwekea links za baadhi ya platforms zangu ambazo naziendesha, kwa hiyo utaziona ili uone uhalisia wa kile ninachokisema. Kwa hiyo wewe fanya hivyo. Pia unaweza ukashirikisha kwa marafiki zako na wenyewe wakaona. Hiki kitu kitawasaidia sana, ili waondokane na zile mindset za kudanganywa kwamba kuna mahela mengi. No, hakuna hela rahisi. Kwa hiyo hela zote unatakiwa kuzihangaikia sana, na utaumiza kichwa, utafanya research sana ili uweze kuchagua platform ambayo pia itakufaa. Kwa hiyo hapo tukutane tena katika segment nyingine, na nitaandaa tena kitu kingine kizuri kabisa kwa ajili yako next time.